as youths, unapata mtu anafanya kazi but ana earn 10,000 ama 15,000 ama 20,000. The same money the government is coming for it. Ukinunua mkate na mia, pesa imeisha. And that, when they advertise for jobs, when we apply, ukifika interview unaulizwa, unajua nani? Nani amekutuma? Na ukifaulu kupenya hiyo interview, uko mwisho utaulizwa before you sign the contract. Wekelea hapa 100,000. Wekelea hapa 200,000. Personally, I come from Baringo County. You know how Baringo County is poor. Our parents are very poor. So ukipigia mzazi umwambie unataka, wamesema unataka 100,000. Mzazi anakuambia sasa tutapata hapa hiyo pesa sahi. These politicians are making our lives very unbearable. Wanajitajirisha when sisi we are poor. Sasa tufanyaje? Me, I finished school in 2016. Niko na degree yangu imekaa kwa nyumba imelala. Cobwebs zinajenga nyumba. Sijawahi pata kazi mpaka sahi. And then you people go into offices and say you're creating jobs for us. Ukiapply kazi unaambiwa ati in fact they go to a point of saying ati uwainulie skirt, uwape mgundio, you sleep with them so they give you a job. Sasa tufanye aje? Munataka tufanye aje nyi viongozi? Tufanye aje? Unaitwa interview, hauna hata fare, unakopa unaenda hiyo interview, unapata hujapata kazi. You now remain with the task of paying the debt. Sisi vijana, we are living very pathetic lives. I'm so disappointed. Kwanza for myself, 8 years after campus, watu kwa village wanaulizana, kwani huyu hakusoma? Kwa mtu ulisoma, ukapita vizuri, makaratasi iko, lakini hakuna kazi, tufanye nini? Tufanye nini? Viongozi mtuambi, you people pocket millions of money as salaries every month. Na kuna Mkenya hajakula kitu. Kuna Mkenya hajakula kitu. There are people who eat only one meal a day. Nanyi mnapaka blue band mkate, mnaongeza jam na mnaongeza asali juu. Na kuna mtoto Kenya, Turkana. Hajakula, anaenda kunyonya ng'ombe. Anaenda kukamulia maziwa yenye imebaki after kukamuliwa asubuhi. Nyi mnalala kwa kitanda yenye ina swing. Watoto wa Kenya wanalala kwa ngozi ya ng'ombe. Alafu mnasema mnatutetea. Mnatutetea vitu gani? MPs wote waende nyumbani.